ajira. Nini mama? Ajira. Jamani. Jamani kuna watu ni wasumbufu ehe haya. Sasa nimekuwa msumbufu tena. Ujue mimi najua kitu kinachokusababisha wewe usinisikilize ni kitu hiki kimoja. Uniamini. Uniamini. Ujue naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Sisi wanaume tuna tabia hii moja. Ni kwa sababu mnatuona sometimes labda unaweza ukawa maisha yako uliniona nimesimama na mwanamke au labda skendo za watu wanaozonizungumzia labda ukaamini. Kumbe vita ambavyo sio kweli. Umeona? Hapa nimetoka tu ghafla zikaona labda hizi ndala nimetoka tu nyumbani ghafla. Nikoona unashuka pale kwenye kile kimteremko. Ujiongea pointi yako na kusikiliza muda unaenda. Sasa mimi kwa nawaza kitu kimoja. Nilikuwa naomba tutafute siku. Umesikia? Nilikuwa naomba tutafute siku sehemu. Sio ba wala guest kwa sababu najua wewe utafikiria tofauti. Naomba tutafute siku tukae tuzungumze nikueleze nia yangu mimi ni nini. Kwa sababu yani hivi unavyoniona nikwambie tu ile kweli. Si kwamba sijawahi kuwa na mwanamke. Hapana, nitakuwa nakudanganya. Nimewahi kuwa naye lakini kwa muda sana kidogo mwanamke mmoja. Ndio hivyo tulisumbuana sumbuana hivyo na nini kwa kuwa mimi sitakagi mambo mengi hivi na maneno ya kumkashifu mwenzangu. Sawa. Samani sielewi hiyo cheni fashion mavazi au ndo ukimfuata mwanamke unataka uvae. Ah, afu toka jana sijalivua hii. Sio kwamba naipenda sana ni basi tu hii nyingine nimeitoki nitaitoa tu nyumbani. Vipi bwana? So eti nimeivaa kiuhuni hapana. Nimevaa tu kawaida. Kwa unajaribisha. Mbona ni kama unielewi? Unajua mimi sina mwanamke. Nilikuwa naye lakini kutokana na hivyo. Mimi sitaki kudanganya. Jaribu kunilivyo uangalie. Sina mwanamke. Kwani point ni ipi? Kwa sababu mimi sikuelewi. Kama unavyojua nimetoka safari zangu naenda kwetu. Muda unaenda. Nikikutwa nimesimama hapa na azizi zangu itakuwaje? Nimesimama kukuheshimu. Nasikiliza point yako sielewi. Hebu uongee kitu kimoja kieleweke. Point yangu nilikuwa naomba kama sijataka namba ya simu ni mpaka wewe mwenyewe baadaye ukae ufikirie ndio labda unaweza kunipa. Ujue mtu mbaya ni yule anayekwambia leo labda kama hivi ningekuja niseme tu nikushike mkono kwamba naomba twende labda nyumbani twende ghetto ndio hapo ungeniona mbaya lakini mimi sina nia hiyo nataka Sikia kaka. Shaanza kuelewa. Unaona pale? Wapi? Pale nyumbani pale. Naiyo. Pale ndo kwetu. Kama umenielewa sana, utakuja pale. Ah, nije nyumbani? Nyumbani. Alafu kitu kingine nilikuwa nasemaje? Ona. Nilikuwa nasemaje? Kama utapata muda lakini unifikirie. Yaani nimekufikiria ndio maana nikakuelekeza kwetu. Nisingekufikiria. Nishakuelewa unachomaanisha. Hivi unafikiria nataka kuchezea mimi nia yangu? Nataka nikuoe. Kwetu ni pale. Utakuja pale kama kweli umenielewa kwa sababu hapa tunavozidi kusimama na hiyo cheni yako kwanza umenikera. Akipita mzazi wangu akaniona nimesimama na mtu wa design hiyo itakuwa ugomvi. Kwa hiyo kama umenielewa utakuja pale. Samahani basi. Nikija kitu itakuwa fresh. Tutaongelea pale. Sababu nitakuja. Angalia bye. Anaanza kunielewa mdogo. Ajira. Abe. Vipi? Safi abati. Hebu samani kidogo. Njoo kungate sikio kidogo. Maana bwana wewe upitaji wako bwana watata matata kweli sikupati kabisa vipi? Safi zawe. Shwari. Safi. Upo? Nipo. Sasa? Mimi nataka tupate muda kidogo kama ni darasa 12 hivi saa moja kidogo uje nataka tujadili jambo kidogo. Tujadili nini mangi na wewe? Sasa jamani siku zote hizi unaenda unarudi. Hivi unafurahia unatumia mimi nitakuwa natazama tu namna. Lazima tupate muda kidogo tukae chini tuongee vitu vingine hivi. Sio vya kupiga kelele mpaka watu wajisikie wajue sisi tunataka nini. Na wewe ushi vituko. Sasa mambo gani mambo mengine kama tutadogo usha kwa mtu mzima sasa hivi? Utakakaa hivi nyumbani kwako nini mwisho siku ndo utazika? Kuna mbwa mkali, mama anaenda anabadilika badilika mada utasikia. Mara tunauza ice cream, sijui mara nini, hivyo vitu vya kizamani. Bwana nikwambia nimechoka kwa kosta zangu bado ananitaka paka leo bwana kumchelewesha. Sawa, zingatia nicho kwambia. Baadaye bwana naye. Sawa, saa moja basi uje. Haya. Hajira! Nini? Na wewe. Asante. Niacheni. Unajua gasisi ya taalamu. Oya wewe, nani kipa? Habari kwanza. Safi. Sikiliza ndugu yangu nikwambie kitu. Heshima kitu cha bure, sawa?
hata kwenda jela bure pia. Ha? Usilete masiara au usiniongelee kauli kauli za kijinga. Heshima kitu cha bure brother. Nitoka na kaa hapa hapa mtaani sio kuvunjia heshima hata siku hii. Yule mwanamke achana naye. Mimi nataka nimuoe yule. Mwanamke gani tena? Mwanamke gani si wapi ulitoka naye hapo ulikuwa unamwambia kitu gani hapo? Ajira. Kumbe ndani nazungumzia aje. Ya unakaa unampanga ujue brother sikiliza nikwambie. Nyonya viduka duka mnajira kama watoto mnawapa siyo unga, siyo mandazi, siyo na nini mnawadanganyia danganyia. Huyo muache mwanangu. Mimi nataka nimuoe. Kuna mtu kukataza? Mama mimi nataka kumuoa kwa hiyo mwanangu naomba achana na hiyo michongo na mwita mwita hivi siyo na nini. Kwa sababu nyewe wenye maduka nyewe mnakuwa gari michongo mnao siyo nakupa vi mandazi siyo hivi ndio ni ungo mama madem za watu. Sasa mimi kosa langu nini hapa? Achana na. Mimi kumtongoza sijamtongoza. Sijafanya chochote na mimi naacha naye. Wa nini mimi? Sawa, hiyo vitu vingine kujistukia. Sisi masalama salama tunajifanya kweli mjue. Sawa, mambo kama hayo wanafanyisha kwa watu, watu wanaamua kufanya vitu kweli kwa sababu ya kukutana na vishawishi kama hivi. Wewe unanikatazia, unajua mimi nimetoka ni wapi? Ah, kwaona ongea na kwa sauti au sio? Mimi toka wazazi wake kitambo wanakuja wanakopa ili duka. Mimi mwenyewe nina timing zangu. Toka kale kadogo dogo. Sawa, wanakuja na wazazi wake. Nyumbani kwao pale. Mbona pale? Pale ni nyumbani kwao. Wanakuja na wazazi wake wanakuja na chukua pipi. Mimi mwenyewe na timing zangu nimeziweka muda mrefu. Alafu wewe unaendelea kulaumu sasa hivi. Hujakaa, sijui nini, hujui sisi tunatoa nini. Wewe unatoa vitu kuliko ulivyotoa mimi. Toka yuko mdogo mimi natoa vitu hapa. Alafu sio wote wanayotakataka vitu vyenu hivyo vitu vidogo. Kwanza una nini wewe si basi tu? Nimpe nini? Nini toe ni hela, hela tu zinakuja hapa dukani, tunduke na sisi tunatoa. Sisi tunachukua vitu kwa unga tu. Tukupe taarifa. Sisi unaona hii sijui nini. Oho, hichi unajua nini? Unajua kuna tofauti hivi vitu viwili. Sawa, kuna vitu kama hivi. Kuna hii hapa ya nani ya loiti juzi. Na nikupe tu taarifa. Hichi kile kitu kibamia. Achana nacho. Mwanangu sisi tuna vitu. Hatuna hivi. Sawa, tunatoa vyovyote. Bora baridi. Bali wewe endelea. Sasa nikupe tu taarifa. Nikupe tu taarifa. Yule saa 12 saa 1 anakuja dukani. Usiniambie hivyo mwanangu. Usiniambie hivyo huyo. Sawa, sikwambii hivyo lakini matokeo ndo haya. Usiniambie hivyo kwa sababu cha kupiga na vidude vyako hivi bado kupiga na machungwa yangu. Tugombanie hapo katika nafasi yetu katika biashara zetu achana nazo. Mwenye kisu ndo atake kata nyama. Mjana kiwembe. Umu watoki mtu. Ilo tena kwa ndazi la shimia tu. We nani we. Ujo kunisumbua mi. Mimi meza kazi kitambo. We vipi. Najua faida, najua sawa. Najua kula, najua kuonga. Tandani. Mwana sasa. Ajira. Mimi kama nivokumbia. We sitake kukuchezea. Nami nikucheze ili wiji. Eh? Unjua nivotaka kuneta vitu sumbufu sumbufu. Havina mana. Mimi nikuambia tu kweli. Unawe hivi. Ili duka moja ndio leo hapa. Ila la si tunaduka, Kinondoni tunaduka, sawa, kule Mbagala. Mbagala pia tunaduka sie. Umeona? Ili ndio nimesema na mimi mwenyewe nisikae tu idle idle. Niko na mimi nikae hapa kidogo nazungusha, zungusha kwa sababu duka yote mimi nasimamia mimi ujue. Sasa kwa pango, wewe utapata shida. Eh? Yaani una maneno mengi. Sasa maneno ni kitu gani? Lengo langu. Ngoja nikwambie. Kazi ambayo utakao baada kwa wewe mke wangu, sawa, utakachokuwa unakifanya wewe, unatoka duka moja moja tukishafika mwisho wa wiki unaenda kupiga mahesabu sasa. Huko unachukua mshahara, huko unachukua mshahara, huko unachukua mshahara, huko unachukua mshahara. Ukija mimi kwangu unakaa, mimi nakulipa mwisho wa mwezi. Sawa, mimi sina mumeo. Mimi ndo naamua usifanye kazi, afu mimi ndo nakulipa. Mungu. Wewe niambie tu umenikubalia? Tatizo wanaume mna maneno mengi, hadi mnakera. Sawa, wewe unataka mimi nitumie nini? Labda silaha gani hapo utakosababisha mimi nikupate wewe. Eh bwana. Sawa. Ya kani raumu mbule. Mambo. Samani bwana, hapa kondo mzani sikuwa sedaki ya tano. Na hapa tatu ndo melipia, hizi mbili, jitahidi ulipela kwa wakati, shewango. Usi ya bwana, jitahidi ulipe kwa wakati. Kondo mzani sikuwa peshi, sina mitu ya ndugu yangu. Tafanyaje, shika. Oh. Asa hii nini la? Nimekukomboa.